Kwa nini watu wengi wanarudia makosa yale yale? Kwa nini watu wengi wanarudia makosa yale yale? Kwa nini watu wengi wanarudia makosa yale yale? Hayo ndio mafundisho ambayo tutakwenda kujifunza leo, na Roho Mtakatifu kuhudumia kwenye mafundisho haya, na mafundisho haya yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu. Kuna watu wameokoka, wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini pamoja na kuwa wamekwisha mpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, unakuta kuna makosa ambayo yanajirudia kwenye maisha yao. Kuna dhambi ambao wanairudia kwenye maisha yao. Kwa nini watu wengine wanarudia makosa yale yale? Kwa nini kuna mtu ambaye anaanguka kwenye dhambi ile ile? Inaweza kuwa ni uzinzi, inaweza kuwa ni uasherati. Kwa nini kuna watu ambao wanaanguka kwenye makosa yale, wanarudia makosa yale mara nyingi? Kwa nini inatokea hivyo? Ni kweli kwamba ameokoka, ni kweli kwamba amebatizwa kwa maji mengi, na wengine ambao wananena kwa lugha, na wengine hata ni watumishi ambao wanasimama madhabahuni, lakini unakuta kuna dhambi ambayo inawatesa, kuna dhambi ambayo inawatumikisha, wanaanguka kwenye kosa lile lile mara kwa mara. Kwa nini haya yanatokea? Kwa nini kwa nini watu wengine wanaanguka kwenye makosa yale, wanaanguka kwenye dhambi ile ile mara kwa mara, Jambo la kwanza ambalo linaweza kuwa sababu mojawapo, pamoja nitajaribu kuzungumza sababu kama mbili tu. Tunaposoma kwenye Yohana 8:32 nasema, nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Mtu yoyote aliyeokoka ameokoka ili awe mtumwa wa haki na wala sio mtumwa wa dhambi. Na wakati mwingine watu wanaendelea kuanguka kwenye dhambi ile ile kwa sababu hawajui kile ambacho Yesu alikifanya pale msalabani. Kitendo cha Yesu kufa, kuzikwa na kufufuka kumempa kila mwamini kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi. Tunaposoma kwenye Warumi 6:6 kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 14, maandiko yanaanza kusema kwamba tukijua neno hili, ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu, tusitumikie dhambi tena. Yohana 8:32 anasema kwamba nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru na dhambi. Kila anayelitia jina la Bwana, kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhambi haina ruhusa na wala haina nguvu ya kumtumikisha. Akasema tukijua neno hili, ya kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ule mwili uliokuwa kutumikisha kwenye dhambi, ule mwili uliokufanya wewe uwe mtumwa wa dhambi, ulisulubishwa pamoja na Kristo. Na kwa nini huo mwili ulisulubishwa pamoja na Kristo? Ili mwili wa dhambi ubatilike, ili mwili wa dhambi uwe batili, ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu tena. Ulipookoka umemvaa Kristo, na Roho wa Mungu yupo ndani yako, umefanyika mshirika wa tabia za uungu. Na tunapozungumzia kwamba uungu ni kuwa kama Mungu, sio kwamba, na ninapozungumza simaanishi kwamba utajaribiwa, lakini ukweli unaofahamu ndio utakao kuwezesha wewe kulishinda ile jaribu. Kila unapojaribiwa na kufungua kinywa chako, shetani anakujaribu kushawishi kwenda kinyume na kile ambacho, kwenda kinyume na asili yako, kwamba ulipookoka asili ya Mungu ipo ndani yako. Kila wakati adui anapokujaribu, fungua kinywa chako na tamka ya kwamba utu wangu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo, ili mwili wa dhambi ubatilike, nisitumikie dhambi tena. Na maandiko yanaendelea kusema hiyo Warumi
Warumi 6:11. Ukisoma 11 sema kwamba vivyo hivyo nyinyi jihesabuni ya kwamba ni wafu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Nani anayetakiwa kujihesabu yeye ni mfu kwa habari ya dhambi? Nani anayetakiwa kujihesabu ya kwamba yeye amekufa kwa habari ya dhambi? Ni wewe. Na mtu ambaye ni mfu kwa habari ya dhambi, ambaye amekufa kwa habari ya dhambi, hawezi kutenda dhambi. Na hiyo ya Warumi 6:14 inasema kwamba dhambi haitawatawala nyinyi kwa sababu hamui chini ya sheria bali mko chini ya neema. Chochote ambacho kiwezi kukutawala tafsiri yake hakina nguvu. Kama maandiko yamesema kwamba dhambi haitawatawala ninyi kwa sababu hamui chini ya sheria, manake chochote ambacho kikutawali hakina nguvu. Kama dhambi haitakutawala wewe, manake dhambi haina nguvu. Je, hautajaribiwa? Utajaribiwa. Lakini Roho Mtakatifu yupo ndani yako kukuwezesha kushinda. Ukimpa ushirikiano, hautaweza kuanguka kwenye dhambi. Kwa nini wewe umeokoka alafu unaanguka kwenye dhambi hiyo hiyo kila siku? Unaanguka kwenye uzinzi kila siku. Unaanguka kwenye uasherati kila siku. Kwa sababu shetani amekudanganya kwamba haiwezekani wakati mwingine kuishi maisha matakatifu. Kuishi maisha matakatifu. Kwa nini watu wengine wanarudia makosa yale yale? Wanaanguka kwenye dhambi ile ile. Kwa sababu ya kutokujua kile ambacho Yesu alikwisha kamilisha kwa ajili yako. Yesu akasema imekwisha, utumwa wa dhambi umekwisha, wewe sio mtumwa wa dhambi tena. Je, hicho haya yanatokea automatic? Sio kwamba automatic. Na ndio maana self control ni muhimu. Uwezo wa kujitawala, uwezo wa kusema kwamba no, mimi siwezi kufanya hivi. Siwezi kufanya hivi, mimi ni mtoto wa mfalme, mimi nimeokoka, siwezi kufanya hivi, mimi ni balozi wa Yesu, siwezi kufanya uovu wa namna hii. Yusufu akasema nifanyeje uovu wa namna hii nimkoshe Mungu? Ni jukumu lako kuutisha mwili. Mwili unapingana na roho. Mwili unatamani vitu ambavyo ni chukizo mbele za Mungu. Mwili unafurahishwa na mambo ya dunia hii. Na maandiko yasema kwamba mkipenda dunia hii mnataka kufa. Mkipenda dunia, mkifuata matendo ya mwili mnataka kufa. Watu wengi wanarudia makosa yale yale. Wanaanguka kwenye dhambi ile ile kwa sababu ya kutokujua ukweli. Tunaposoma kwenye Hosea 4:6 anasema my people perish for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wapo watakatifu ambao wanatumikishwa na dhambi. Wanatumikishwa na dhambi kwa sababu hawajafahamu kweli. Yesu akasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Warumi 6:6 inasema kwamba utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja na Kristo ili mwili wa dhambi usiwe na nguvu, ili mwili wa dhambi ubatilike tusitumikie dhambi tena. Na anasema kwa jihesabu kwamba wewe uliokoka, jihesabu kwamba wewe ni mfu kwa habari ya dhambi na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Na ni hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Ukweli pekee ndio utakao kuweka huru. Wewe ni balozi wa Yesu. Wewe unawakilisha serikali ya mbinguni hapa duniani. Watu wahitaji kwenda mbinguni ili wajue kwamba Yesu wakoje. Yesu yukoje au Mungu yukoje. Yesu alimwambia Filipo, muda wote nimekuwa pamoja na wewe, unahitaji kumuona Baba. Kwa sababu Filipo alisema kwamba tuonyeshe Baba yatosha. Yesu akasema ukiniona mimi umemwona Baba. Wakikuona wewe, wao wamemwona Mungu. Wao wamemwona Mungu kwa sababu wewe unawakilisha ufalme wa Mungu aliye hai. Tabia zako zionyeshe kwamba wewe umeokoka. Tabia zako zionyeshe kwamba wewe uko kwenye ufalme wa Mungu aliye hai. Tabia zako zionyeshe kwamba ndani yako unakaa ufalme usioweza kutetemeshwa. Ndani yako wewe ni mshirika wa tabia za uungu. Usipojua ukweli huu, utaishi maisha ya kuigiza. Kwa sababu ulipookoka, kama uliokoka kweli, ulimkiri Yesu kwa imani, asili ya Mungu iliingia ndani yako. Roho wa Mungu aliingia ndani yako. Asili ya dhambi haipo tena ndani yako, bali asili ya Mungu ipo ndani yako. Umefanyika mshirika wa tabia za uungu. Wa tabia za uungu. Kwa nini watu wengi wanarudia makosa yale, wanaanguka kwenye dhambi ile? Sababu nyingine ambayo inapelekea watu wanaanguka kwenye dhambi ile ni kwa sababu hawajifunzi kutokana na makosa. Usipojifunza kutokana na makosa, utaendelea kufanya makosa yale yale.
utaendelea kuanguka kwenye kosa lile lile. Yamkini ulikuwa umeanza biashara ikafa, mtaji ukafa. Kama hakuna kitu ulichojifunza, inawezekana ukaanza biashara nyingine ukakosea tena, kwa sababu hakuna ulichojifunza. Kukosea kupo, lakini jambo la msingi, umejifunza nini kutokana na ile kosa? Kama hakuna kitu ulichojifunza kutokana na ile kosa, kuna uwezekano mkubwa wa kurudia kosa hilo, na ni upungufu mkubwa kurudia kosa moja mara mbili. Ni upungufu mkubwa. Mtu yeyote smart hawezi kurudia makosa. Kila anapokosea, kama kuna jambo anajifunza, hawezi kurudia kosa. Kwa watu wengi wanaanguka kwenye makosa, wanarudia makosa yale, wanaanguka kwenye dhambi zile kwa sababu ya kutokujua ukweli, kwa sababu wamekosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru na dhambi. Hakuna kitu chochote chenye rushwa ya kukutumikisha baada ya wewe kuokoka. Wewe umeokoka ili uwe usiwe mtumwa wa dhambi tena, bali uwe mtumwa wa haki. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea watu wanaanguka kwenye makosa yale kwa kujirudia ni kwa sababu ya kutojifunza kutokana na makosa. Usipojifunza kutokana na makosa, utaendelea kushindwa mpaka utakapojifunza. Wakati mwingine kuna maeneo mengine ambayo tunashindwa kuyashinda, tunaendelea kuanguka kwenye makosa yale kwa sababu hakuna kitu tunachojifunza. Mungu ni mwaminifu. Na hata katika maisha ya kawaida, mtoto kwenye shule kuna kurudia. Mtu anaweza kwa darasa la pili, kwa sababu akishindwa mtihani anarudia tena, anarudia darasa hilo. Lakini mwanafunzi akimaliza kidato cha 4 akifeli, kuna kurepeat mpaka atakapofanikiwa, ndio anapata ruhusa ya kwenda hatua nyingine. Usipojifunza kutokana na makosa yako, utaendelea kubaki pale. Hautapiga hatua. Makosa yapo, lakini jambo la msingi, umejifunza nini kutokana na ile kosa? Ni kitu gani ambacho umejifunza kutokana na ile kosa? Kama hujajifunza, utaendelea kubaki pale, utaendelea kurudia makosa. Kwa kuna watu ambao wanarudia makosa kwa sababu wamekuwa ni wazito kujifunza, si wepesi kujifunza, na ndio maana wanarudia makosa yale mara kwa mara. Hawajifunzi kwa haraka kutokana na makosa yao. Ni wazito kujifunza kutokana na makosa yao. Watu waliofanikiwa kwa haraka ni watu wale ambao wanajifunza haraka kutokana na makosa yao. Makosa wanayoyafanya, wanajifunza kwa haraka. Wewe ukiwa ni mzito kujifunza kutokana na makosa unayoyafanya, utaendelea kurudia makosa yale. Na hutafanikiwa kwenye maisha yako. Na Mungu anatamani kukupeleka hatua nyingine. Mungu anatamani kukuinua kiroho. Mungu anatamani kukuinua kwenye uchumi. Lakini usipojifunza kutokana na makosa unayoyafanya, utabaki pale. Maandiko yanazungumza, tunaposoma kwenye Wakorintho wa kwanza 15 mpaka 11, tunajifunza habari za wana wa Israeli. Mungu anasema kwamba hakupendezwa na kizazi kile, hakupendezwa na wana wa Israeli, na wote wakaangamia jangwani. Mungu alikuwa amekusudia Waisraeli wote waliotoka Misri wafike Kanaani, lakini wote walio wengi waliishia jangwani. Kwa nini waliishia jangwani? Kwa sababu walikuwa ni watu wa kunung'unika, ni watu ambao walikuwa wanafanya uasherati, ni watu ambao walikuwa wanapenda mabaya, ni watu ambao walikuwa wanaabudu sanamu, ni watu ambao walikuwa ni walalamikaji. Lakini maandiko yanasema kwamba mambo hayo yaliandikwa ili sisi tujifunze. Unaweza kujifunza kutokana na makosa yako, lakini pia unaweza kujifunza kutokana na makosa ya watu wengine.
Wana wa Israeli walinung'unika wakaishia jangwani. Walikuwa ni watu wanaoabudu sanamu, walikuwa ni watu wa asherati, ni watu waliopenda mabaya, na hayo yote yaliandikwa ili sisi tusinung'unike kama wao walivyonung'unika wakaishia jangwani, ili sisi tusiabudu sanamu kama wao walivyoabudu sanamu wakaishia jangwani, ili sisi tusiwe watu kulalamika kama wao walivyolalamika wakaishia jangwani, ili sisi tusiwe waasherati kama wao walivyokuwa waasherati wakaishia jangwani. Yaliandikwa kwa jinsi ya mifano ili sisi tujifunze, ili wewe ujifunze. Kwa nini watu wengi wanarudia makosa yale yale mara nyingi? Kwa nini watu wengine wanarudia makosa yale yale mara nyingi? Kwa sababu ya kutokujua ukweli. Kwa sababu ya kutokujua ukweli. Mtaijua ukweli na hiyo ukweli itaweka huru, lakini kwa sababu ya kutojifunza kutokana na makosa. Kwa sababu ya kutojifunza kutokana na makosa. Kwa sababu ya kutojifunza kutokana na makosa. Kwa sababu ni wazito kujifunza. Kuna watu ambao ni wazito kujifunza kutokana na makosa. Kuna watu ambao sio wepesi kujifunza kutokana na makosa. Kutokana na makosa. Kila tunapokosea, hilo kosa ni darasa kwetu. Ni darasa kwetu. Ni upungufu mkubwa kurudia kosa lile mara nyingi. Ni upungufu mkubwa. Ni upungufu mkubwa. Yesu hata ule mwanamke aliyokuwa amefumaniwa, alikuwa amefumaniwa, wanasema kwamba mwanamke huyu tumemfumania, na kwa mujibu wa Torati anatakiwa kupigwa mawe mpaka kufa. Yesu akisema kwamba asiye na kosa awe na kwanza kumtupia mawe. Lakini wote wakajisikia hukumu wakaondoka. Lakini Yesu alipoona mwanamke amebaki peke yake, akasema na mimi sikuhukumu, lakini usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Asirudi, maana yake tafsiri nyingine, asirudie kosa hilo alilofanya. Asirudie uovu aliyofanya, asirudie dhambi aliyofanya. Ni upungufu mkubwa kufanya makosa yale yale, kurudia makosa yale yale. Na kwa nini watu wengi wanarudia makosa? Kwa sababu hawajifunzi kutokana na makosa wanayoyafanya. Hakuna wanachojifunza. Usipojifunza kutokana na makosa unayoyafanya, hautaweza kupiga hatua. Iwe ni kiroho, hautaweza kupiga na hatua. Iwe ni kiuchumi, hautaweza kupiga hatua. Utaendelea kubaki pale pale. Kama ambavyo mwanafunzi akifeli kidato cha 4 atarepeat, ataendelea kurudia mwaka, ataendelea kurudia masomo yale yale ambayo alishindwa. Kuna wakati mwingine tupige hatua kwa sababu tumeshindwa. Tumeshindwa kwenye hilo eneo. Tumeshindwa kwenye hilo eneo. Tunahitaji kujifunza kutokana na makosa yetu, lakini pia tunaweza kujifunza kutokana na makosa ya watu wengine. Kama tuliposoma kwenye Wakorintho 10:5-11 kwamba Mungu hakupendezwa na wana wa Israeli wote wakaangamia jangwani. Walikuwa ni watu wanaonung'unika, waasherati, waabudu sanamu, wapenda mabaya. Na nasema kwamba mambo haya yaliandikwa kwa mfano ili sisi tujifunze tusifanye kama wao. Yale yaliyokwamisha, ambayo yalikuwa ni sababu ya wao kuto kuingia Kanaani, mambo yaliandikwa ili sisi tusifanye kama hayo. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe. Lakini pia washirikishe marafiki wanaopenda mafundisho haya. Share mafundisho haya. Toa comment, like, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.